Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Tundu Antiphas Lissu amewasilisha ombi rasmi mbele ya Mahakama ya Rufaa ya Tanzania akidai kulipwa fidia ya mamilioni ya shilingi kwa kile alichokitaja kama ucheleweshwaji wa makusudi kwa shauri la uhaini linalomkabili gerezani. Akizungumza mbele ya jopo la majaji watatu katika ukumbi mkuu wa Mahakama ya Rufaa ya Tanzania jijini Dar es Salaam, mwanasiasa huyo ametoa hoja nzito za kikatiba zilizotingisha mfumo mzima wa sheria nchini na kuacha viongozi wa mashtaka katika mazingira magumu ya kujitetea. Tundu Lissu ameiomba mahakama hiyo kutupilia mbali maombi yote ya marekebisho yaliyowasilishwa na ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka nchini DPP, akisisitiza kuwa hatua hizo hazina tija yoyote kwa ustawi wa mfumo wa utoaji haki, bali zimekuwa zikitumiwa kama mbinu ya kurefusha muda wa kukaa kwake kizuizini bila sababu za msingi. Kiongozi huyo ambaye ameshikiliwa katika gereza la Ukonga kwa kipindi cha zaidi ya mwaka moja na miezi minne sasa, amechukua hatua hiyo adimu inayobadili taswira ya uendeshaji wa mashauri makubwa ya kijinai hapa nchini kwa kuhoji mamlaka na uwajibikaji wa chombo cha mashtaka cha sheria. Mwenendo huu mpya wa kisheria uliosikizwa na Jaji Mwaricha, Jaji Muruke pamoja na Jaji Amisi unaonyesha jinsi mshtakiwa anavyoweza kutumia elimu na weledi wake kujisimamia pekee mbele ya jopo la juu cha maamuzi bila kutegemea msaada wa jopo wa mawakili wa kujitegemea. Msingi wa hoja za kiongozi huyu wa upinzani unajikita katika idadi ya siku 139 ambazo kesi yake ya msingi imekwama tangu tarehe 24 Februari mwaka wa 2026 pale Mahakama Kuu ilipotoa uamuzi uliokwenda kinyume na matakwa ya upande wa serikali na kuilazimu upande huo kukimbilia ngazi ya rufaa. Tundu Lissu ameeleza kuwa kipindi hicho chote cha mkwamo kimepoteza haki zake za msingi za kiraia na kumzuia kuendelea na utetezi wake katika ushauri linalobeba adhabu ya kifo, jambo linalosababisha madhara makubwa ya kisaikolojia, kiuchumi na kijamii kwake na taasisi anayoiongoza. Ndani ya miundo ya utawala wa sheria nchini Tanzania, ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka inapaswa kuwajibika kwa kikatiba ili kuhakikisha kuwa haki haicheleweshwi kwa kutumia ujanja wa kiutaratibu au mbinu za kiutawala zinazomnyima uhuru wa raia. Hatua za mshtakiwa kuomba fidia dhidi ya DPP inaleta mtazamo mpya ambao unaweza kulazimisha taasisi za usalama na mashtaka nchini kujitathmini upya kabla ya kufungua kesi dhidi ya wapinzani wa kisiasa. Kama mahakama ya rufani itaridhia ombi hili la fidia, itaweka alama ya kihistoria itakayozuia matumizi ya muda kwa mahakama kama silaha ya kuwaadhibu watuhumiwa kabla ya kupatikana na hatia, na hivyo kuongeza wazi na uwajibikaji wa maafisa wa serikali mbele ya sheria. Maandalizi makubwa yaliyofanywa na Tundu Lissu akiwa ndani ya seli ya gereza lenye ulinzi mkali kwa miezi 14 yanadhihirisha kwa uwezo wake wa kupambana haujadhoofika, kwani ameweza kuandika hoja zake kwa kurejea namba maalum za kesi zilizotangulia, vifungu vya sheria vinavyosimamia mamlaka ya rufaa na hata namba maalum ya ukurasa wa 432 ya maamuzi ya nyuma. Suala hili limevutia ufuatiliaji mkubwa kutoka kwa mashirika mbalimbali ya kikanda na kimataifa za haki za binadamu, mabalozi wa nchi za kigeni pamoja na wadau wa sheria ambao wamekuwa wakifuatilia mienendo yote ya kesi hii tangu ilipoanza nchini.
uzito wa kesi ya uhaini unalazimu majaji kupima kwa umakini mkubwa kati ya mamlaka halali ya serikali ya kuendesha mashtaka ya jinai na haki ya kikatiba ya mshtakiwa kusikilizwa haraka bila kucheleweshwa kwa kesi yake bila sababu za msingi. Upande wa mashtaka unaoongozwa na DPP sasa unakabiliwa na kibarua kigumu cha kisheria ambacho unalazimika kutoa utetezi mbele ya jopo hilo la majaji watatu kuhusu uhalali wa ucheleweshwaji huo wa siku 139 na sababu zinazomfanya mfungwa huo asistahili kupata suluhisho au fidia ya kisheria. Jamii ya Watanzania na ulimwengu kwa ujumla unasubiri kwa shauku kubwa kuona jinsi muhimili wa mahakama atakavyotafsiri majukumu ya DPP dhidi ya haki za msingi ya raia kikatiba. Kumbukumbu za mahakama zitaendelea kuhifadhiwa ama kuhifadhi hoja hizi kama moja ya matukio muhimu ya ziada ya kisheria katika karne hii nchini Tanzania, bila kujali kama ombi hilo litakubaliwa au litakataliwa na majaji. Ikiwa jopo la majaji litatupa maombi ya kiongozi huyo wa Chadema, bado tukio hili litasalia kama kielelezo cha mapambano ya kistaarabu na kisheria yaliyofanywa na wanasiasa ama mwanasiasa huyo kutafuta haki yake kupitia mifumo rasmi ya nchi. Mzigo wa kutoa uamuzi dhabiti sasa unabaki mikononi mwa majaji watatu wa ngazi ya juu ya rufaa, ambayo maamuzi yao yanatafsiriwa kwa namna tofauti na makundi mbalimbali ya kijamii na kisiasa nchini. Katika siku hizo ambazo kiongozi wa Chadema Tundu Antipas Lissu amekuwa gerezani, anadai kwamba uwepo wake ni dhahiri kuwa serikali imemweka, sababu hawana ushahidi wa kutosha wa kumtia mbaroni ama kumlazimu katika kesi yake dhidi ya uhaini, ambapo anasema kwamba ni mchezo wa kuigiza ya serikali tu kumweka kizuizini ili asije nje kuimarisha chama chake cha Chadema na vilevile kushiriki katika kujenga taifa, haswa katika wakati huu ambapo wanaharakati wengi pamoja na wananchi wengi wa Tanzania wanadai kupatikana kwa katiba mpya na vilevile kuundwa kwa tume huru ya uchaguzi kuelekea chaguzi zijazo. Hata hivyo, John Heche pamoja na viongozi wa Chadema wamesema kwamba katu hawatatulia hadi kiongozi huyo wa taifa wa Chadema Tundu Antipas Lissu atakapoachiliwa huru na serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan, kwani wanadai serikali hii hadi sasa imeshindwa kudhibitisha makosa ya jinai na ya uhaini dhidi ya kiongozi wa Chadema Tundu Antipas Lissu.